Kwa majina naitwa Denis Wanjala, macho ya Rais William Ruto background. Sisi ndio tunahakikisha kuwa Rais William Ruto anashinda election 2027. Kwanza mada ambayo ya muhimu sana ni kuhusu Uhuru Kenyatta. Wananchi nyinyi mumesikia mzuri Uhuru Kenyatta akisema alisalitiwa. Na lazima tujue huyu msaliti ni nani. Uhuru Kenyatta ametumia pesa mingi sana kwa Raila Amolo Odinga. Ni kweli. Pesa yenye Uhuru ametumia billions of money. Akakimbia huko, akakimbia huko mpaka akachukua gola atembee na Raila kidogo. Raila asikie joto. My friend, Raila sumuna join the broker. Raila akatoroka Uhuru Kenyatta. Akaenda kutembea na kijana mwenza, akitembea na Uhuru na William Samoei Ruto. Sasa nyinyi mlikuwa mnafikiria Uhuru Kenyatta anasema msaliti ni nani? Judas wa kwanza tunajua hii Kenya. Judas ni Raila. Judas. Kwani nakusikia naogopa kusema. Judas wa kwanza mimi ninajua. Kutoka tuo tu paka saa hii. Wamefikiria msaliti watu wangapi? Aya, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki Raila Odinga akaenda akamsaliti. Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe mzunguru. Uhuru Muigai Kenyatta. Raila kuita maandamano. Wewe nani? Thank you, Mr. Speaker. Huyu anaulizwa swali. Hao ni watu wanaenda shule. Mbona unasumbua nani? Wewe ni nafasi yako. Acha ongea. Kuna wazee. Na si wapi jana kama kuna. Amesongea. Waje kuuliza. Waje kwa watu. Ulikuwa pale kwa uji. Judas Karoti wa kwanza kulingana na akili yake. Kulingana na mawazo yake. Wewe nimekora sana. Na pia mimi kulingana na akili yangu. Kwa sababu huyu Deno tulikuwa naye maandamano site. Tulikuwa naenda naye chao. Kulingana na akili yangu. Huyu ndio Judas Karoti na kwani. Kwa sababu yeye alikuwa azimio. Akabaiwa mkene kilo tano. Akatoroka. Saya anakuja hapa kusema Raila Odinga ni broker. For information, Raila Odinga is not a broker. Wewe ndio broker. Ulibrokiwa na mchele kilo tano. Nuru, wacha nikuambie. Nimekuinform tu sawa. Wacha niendelee basi. Wananchi hata kila mtu anajua hii Kenya. Kutoka tuanze election 202 mpaka wa leo. Wanafikiria Raila Odinga ashaikuwa president anaingia kwa serikali mlango ya nje. Sana achanga nyinyi mnaandamana mnaandamana alafu saa hizi anaingia EU. Nani broker? Wewe. Nani msaliti? Wewe. Ah, tuongee ukweli, nani msaliti? Si ni Raila. Raila ndio Judas Karioki. Hivi baki ceiling. Yeye msaliti yes. Raila Odinga amesaliti wafuasi wake. What? Sinu kwe, sahi kuna mtu anaweza sema Raila sijui nini. Si sahi anakula minofu, nyi mko wapi, mko nje karani. Nani msaliti kama sio Raila? Hivi wacha niwaambie. 2027 ikifika, msimeki mistake tena. Huyu mzee akaweka kwa barabara mwanda bar mwanda bad, aingie tena kwa serikali ya William Samoei. Huyu mzee ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anaongelelea. Na Uhuru ameumia sana.
bilioni zaidi ya 50 ilipotea kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na tunaomba Raila arudishe pesa ya Uhuru Kenyatta ile ya campaign. Sio nakula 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 alafu unakuja unakuta unajificha pande nyingine. Hapana bwana. Sasa wafuasi wa Raila, tafadhali mumesikia hata Raila Uhuru Kenyatta amesikia kubeba Raila ni kama kubeba mawe. 9 by 9. Amesikia uzito kubeba Raila kwa campaign. Nyinyi haki ya Mungu mkimeki mistake tena kubeba Raila mtakufa.